7 families in Mandera will sleep in the cold after an inferno raised down semi-permanent structures they were living in. The blaze at border point 1 near the Kenya-Somalia border in Mandera gutted down the 7 houses, which used to be home to over 50 members of the same family. No one has been injured in the fire. Residents blamed the county government for its unpreparedness in fighting fire, as it has only one firefighting van. Tumeona nyumba nzima zote, nyumba 12 ndio iliyochomeka. Hatuna gari kubwa ya kuzimisha maji ama moto. Alhamdulillah tuko, lakini nyewe hakuna mtu ambaye alifariki ndani, lakini ngawa kuna mtu alijeruhiwa ndani ya nyumba. Amepata jeraha na tulipeleka hospitali.